mjenzi wa hivi viwanda ni nani? Nafikiri swali kubwa kwamba nimesoma katika historia. Mwaka 61 hadi 67 serikali ndio ilikuwa inafanya, inamiliki, inaanzisha, inatawala viwanda. Mwaka 67 mpaka katikati ya miaka 80 tukaja kwenye mageuzi haya. Sekta binafsi ikaingia. Serikali, biashara ya serikali ikawa sio kufanya biashara, lakini biashara ya serikali ikawa ni kufanya mazingira ya biashara yawe mazuri. Kwa hiyo mimi nataka kuamini pia katika zama hizi tulizonazo, kinachotakiwa kwa kweli, kwa maana naye anajenga viwanda, ni sekta binafsi kimsingi kabisa. Serikali inabidi iweke ile mazingira rafiki wezeshi ya kisera, ya kisheria, na ya kiudhibiti, legal policy and regulatory framework. Lakini kuna baadhi ya viwanda ambavyo ni vya kimkakati ambavyo ukiacha sekta binafsi jenge haitajenga. Pale ndio serikali ningefikiri ingebidi iingie na kufanya. Umezungumzia pia mazingira, kwa maana environment, kwamba tunajenga mazingira viwanda lakini tunachafua na kadhalika. Hiyo ni muhimu sana. Na jana tulikuwa na mkutano, actually leo nilipaswa kuendelea nao lakini ikabidi nje hapa kwa sababu shahidi pia kuja hapa wa hii Economic Commission for Africa. Tunazungumzia green economy sasa hivi, uchumi wa kijani, kwamba tunapozalisha iwe ni katika kilimo, katika viwanda, katika uvuvi, katika usafirishaji, tunaangalia hiyo CO2 emission, ile carbon dioxide tunatoa. Kwa hiyo inaingia hivyo hivyo kwenye masuala ya mazingira. Na mimi nimefanya sehemu nyingi, nimefanya kwenye madini, nimefanya na mtumbo kule, tumefanya kitu tunaita, kama mna background ya biology mtaelewa, kitu tunaita katika production we should not destroy aquatic and terrestrial flora and fauna, kwamba tusiharibu mimea na wanyama wa katika hiyo. Kwa hiyo hata katika kilimo, katika viwanda, kwa kweli inabidi sasa masuala ya mazingira yao ni muhimu sana. Ndio watu kama kina NEMC, National Environment Management Council, inabidi waangalie sana, na ndio sababu inatakiwa, na neno ni inatakiwa, kufanya environmental impact assessment kabla hujaanzisha hicho kiwanda. Uone unapoanzisha kiwanda utaharibu vipi mazingira, utafika miti kiasi gani na kadhalika. Kwa Namtumbo kule nimeangalia, kwa mfano walipotaka kuchimba ile uranium, hata sisimizi ataumizwa vipi, huyo simba ambaye hajawahi kuona mwanga na sauti za magari ataumia vipi, ile water basin yote kuanzia huko na Mtumbo mpaka Rufiji zipangika. Kwa hiyo naelewa swala la mazingira, kwa hiyo lazima litiwe umuhimu sana. Nyingine nafikiri kwa dada pale Patrick nimejibu hilo, kwamba viwanda hivi vidogo vidogo ndio msingi hasa wa hivi vikubwa. Hiyo kwa kweli nakubali, na ndio sababu tukaenda kihistoria imekuwaje, na nilipanga kusema kweli, napanga nilikuwa namwambia rafiki hapa tuna vipindi mbalimbali tunajadili mambo ya uchumi. Nilipanga kwa mfano jizunguze na mtu kama Mike Liza. Mike Liza amekuwa nyuma ya silo muda mwingi, nimezungumza na Basil Mramba akitueleza historia yote hiyo ya umuhimu wa kuwa na viwanda vidogo kusudi kuja kujenga hivi viwanda vikubwa. Kwa hiyo nakubali, kwa hiyo lazima yapo mazingira rafiki kuwezesha hivi viwanda vidogo vidogo, ambavyo mwisho wa siku kwa kweli ndivyo huwa chanzo cha hivi vikubwa. Na wakati fulani kusema kweli kuhitaji kufikiria hivi viwanda vikubwa, mwisho wa siku unaweza kaa na hivi vidogo lakini vikakaa vizuri na venyewe tu vikatosheleza. Lingine ambalo nafikiri limejitokeza moja kwa moja ni kwenye swala la dada pale, kwamba unahitaji nini kusudi kuanzisha kiwanda. Kimsingi kama nilivyosema, kiwanda kama ilivyo katika kilimo, kwa kweli inabidi iwe ni demand driven, uangalie mahitaji ya soko. Sasa katika uchumi wetu, aina viwanda ambavyo tumeambiwa vinatakiwa ni kwa ajili ya soko la ndani. Sasa kama ni kwa ajili ya soko la ndani na wewe unataka kuanzisha kiwanda kwa ajili ya soko la ndani, inabidi uangalie soko la ndani sasa linahitaji nini. Na nimezungumza katika muktadha mbalimbali tukijadili, kwa mfano viwanda, kwa mfano ni bahati mbaya kuna kitu katika uchumi tunaita consumer behavior, tabia yetu walaji. Bahati mbaya walaji sisi wengi tumejikita zaidi kwenye goods and services ambazo tunasema ni imported. Na mfano mzuri naombea wanafunzi wangu na nitawaambia ninyi hapa tujitazama katika nguo zetu, wengi nafikiri tumevaa imported clothes. Unajua tukitazama viatu vyetu ni imported. Ndio hiyo nasema uchumi wa viwanda wa kuleta bidhaa na huduma zitakazo kivi soko la ndani, lazima tuone, je, hiyo consumer behavior, hiyo mentality ya mlaji wa ndani, je, iko tayari ku consume hivyo vitu. Kwa hiyo nafikiri ni swala la mjadala pale. Na bila shaka swala la ukubwa, kiwanda kiwe kikubwa gani, nafikiri kuna huu utani sasa, viriani vinne kiwanda kimoja, viriani vitano kiwanda kimoja. Nafikiri hiyo ni by the way, lakini on a more serious note, nafikiri kwa kweli viwanda kwa kweli ukubwa utatofautiana sana, na ndio nikabidi nizungumzie swala la capital intensive na labor intensive. Sasa hivi viwanda vingi ni automated. Kiwanda ambacho kiko automated hakihitaji kuwa kikubwa sana. Unaweza kuwa na kitu tunaita backyard industry, nyuma ya nyumba tu huko, ukawa na viwanda na mamitambo vidogo, kidude kidogo kuliko hiki kinazalisha vitu vingi sana.
kiwanda cha leo hakihitaji kuwa kikubwa sana kusema kweli. Kwa hiyo siwezi kusema kiwe na mita square fulani, lakini itategemea na context. Na ndio hiyo sasa linakuja lile swala la viwanda 100 kila mkoa kama tutafika kusema kweli, na najibu na la rafiki pale kwamba viwanda umeme mtabu na kadhalika. Kusema kweli hiyo la 100 nafikiri nishazungumzia kwamba kama ningeambiwa nishauri, ningesema singeshauri, ni kwamba kila mkoa azalishe viwanda. To start with, anachotakiwa kufanya mkoa kama ilivyo serikali sehemu nyingine ni kuweka mazingira rafiki wezeshi ya kufanya hivi viwanda vije. Kwa sababu zama hizi ni zama ambazo serikali italeta tu yale mazingira wezeshi. Ni maana kwa mimi na mkoa wa Kagera kwenda kuzungumzia uchumi wa viwanda, ambapo kati ya msisitizo nitasema nyie msihangaike kwanza kwa sisi viwanda. Hizo zama tushapita. Tengenezeni mazingira, wekeni miundo mbinu, onyesheni fursa ziko wapi. Kuna mradi mzumbe tumeandikia watu wa UNDP pale, tunasema kila mkoa kwa mfano utengenezwe ile feasibility study, uonyeshe possibility. Simiu kwa Anthony kule kwa mkoa wameshaanza kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo tunachama mwisho wa siku ni kuangalia kwa kweli mahitaji. Kwa sababu mwisho wa siku unasema kila mkoa ukianzisha viwanda 100 alafu iweje? Na vitofautiane vipi? Nani amuzie nani? Mwanza pale wote tukaanzisha viwanda vya kuchakata samaki, na pale Kagera na kila mahali, you know, soko kwa kweli ndilo linalopaswa kusema hapa viwanda ni 100. Soko lingine litasema hapa usiweke hata kiwanda kimoja. So na nimezungumza sana mambo ya industrial location na vitu kama vile, sio kila mahali unaweza kuweka kiwanda, lakini ni mjadala mwingine huo. Swali lingine nafikiri lilikuwa ni swala la aina ya viwanda nishalizungumzia, lakini kama ingekuwa ni shauri leo Tanzania ijikite katika viwanda vipi, kimsingi kabisa ningesema tujikite katika agro processing, katika viwanda vya kuongeza thamani mazao ya kilimo. Kwenye uchumi wa kimataifa kuna kitu kinaitwa comparative and competitive advantage, ndiyo pale ambapo mnafikiri tuna nguvu zaidi. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais anataka viwanda vitakazotumia malighafi za ndani, ndipo hapo kwa kweli tuna nguvu kubwa sana. Kama ni pamba, kama ni, na unajua kilimo, agro processing kwa maana kilimo ni mazao, ni samaki, ni uvuvi na kadhalika. Malighafi hizo kwa kweli ziko, kama ni kuchakata nyama, ni kuongeza thamani katika samaki, ni kuprocess alizeti kutoka hapo Singida na Dodoma. Nafikiri ndivyo ningesema tu focus huko. Nafikiri swali zima lilikuwa ni mkazo wa viwanda na kadhalika. Nini sasa kimefanyika tofauti? Nafikiri ndio sababu nikatoa tulikotoka. Katikati ya mwaka 61 hadi 67 serikali ndio hasa ilikuwa i champion wa industry, inaleta mpango wa maendeleo na kadhalika. Katikati ya miaka 80-84 mpaka kuelekea sasa hivi hapa, zaidi tumeona zaidi watu binafsi, serikali ikiwa sasa inaleka mazingira rafiki na wezeshi. Mimi nafikiri ambacho tunaona sasa hivi ni ule msukumo, sio kipya, ni msukumo labda umeongezeka. Ni msukumo umeongezeka kwa maana ipo katika mpango mkuu wa serikali, lakini kwa kweli sio jambo jipya sana, na sio tofauti na ambapo pengine huko nyuma limefanyika. Kingine nafikiri kuelekea mwisho, nafikiri labda sasa hivi ile political will, yani ule utashi wa kisiasa tunauona, lakini kuna mahali pengine nafikiri tunakuwa sasa hatupatii sahihi. Kwa mfano mimi nafikiri bado naendelea kufikiri kwamba serikali role yake kubwa ni kuweka mazingira rafiki, mazingira wezeshi ya uwekezaji, miundo mbinu, umeme, nguvu kazi, access to finance, vitu kama hivyo. Ikifanya nafikiri tutafika. John, nafikiri swala la msingi mkono mduko kwa kwenye umeme kukatika, vipaumbele na vitu kama vile. Mimi nafikiri kimsingi kwamba nafikiri swali lako kubwa ni kwamba sasa kujilisha inakuwa ni tabu. Sasa ndio tuweke katika kiviwanda. Kimsingi ukiangalia nadharia, tunataka sasa hivi viwanda vije vitupatie chakula ambacho hatuna. Tunataka viwanda vije tupatie hizo ajira ambazo hatuna na kadhalika. Kimsingi ndio nadharia inatakiwa iwe. Na bila shaka hapa ukizungumza hapa kwamba kama hicho ndicho ndicho kipaumbele, mimi bado nasisitiza kwamba kama tukienda sahihi, kwa maana kwa mfano tukiwa na aina sahihi ya kiviwanda itatupatia hicho chakula. Tukifanya agro processing, kwa maana kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya kilimo, tutampatia huyo mkulima ambaye pengine tunaona hana chakula cha kutosha, atapata soko la mazao yake, atazalisha, atapata hizo fedha, atapata ajira, na mwisho wa siku hicho chakula kitatokea kule.